leo tena tumeingia live na kipindi chetu ni kile kile tu ambacho kinawafanya watu wapate kuwa na furaha na wapate kuenjoy na sisi na hii hapa ni international na niliwaambia kwamba live ndo mida imetimia hii hapa asante sana tu ambao wanazidi kutufuatilia kwenye chano ya youtube na ambao wanazidi kutupata kabisa barabara bara. <laughs> tuna mambo mazuri sana leo ambayo ametusumbua muda mrefu tulikuwa tujapata research lakini kwa sasa lazima <laughs> tukiguseguse dada zangu mtanchukia bure na kaka zangu mtanichukia bure mapasta mtanichukia bure lakini nimejaliwa kusema ukweli na ukweli, na ukweli na na mtu huru na leo kabisa tutaguusia hili swala ambalo kila siku linasumbua watu wote kwenye jamii linakera watu wote braza nuru karibu inakwaje kakaa kwenye voice hapo umeniwekea tena voice ya pili baba unakuwa unanichanganya kiasi fulani hivi na niko wapi sana kwa siku ya leo na nimekuja hivi kama hivi kama vile na wale wazalendo basi wameshaanza kushea video zetu na wale ambao wameshaanza kushea mungu awabariki sana ile live niloahidia ndo hii hapa nimeshaanza kuingia na kutoa ushauri wako unakaribishwa Uh, leo braza Love atakwenda kuongea mengi sana zahidi na ndugu jamaa na marafiki wanazidi kutufuatilia najua mtazidi kusema maraba jamaa leo amegusia wapi tutagusia pagumu pale ambapo palikuwa panashindikana ambapo tulikuwa tunapambana lakini ilikuwepo ni vigumu sana na tutagusia mambo mengi sana sana tena sana tena sana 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 tena sana, sana, sana. baada ya leo naamini wengi watakwenda kuogopa na watakwenda kujifunza mambo mengi sana na watakwenda kusema da hii hapa i sasakali gilovyo ameitoa wapi lakini usijali maana ukweli husemwa na kama ukweli husemwa basi uh, itakuwepo ndo hivo hivo lazima ukweli usemwe na watakaojifunza wajifunze na watakaoshea wenye safi kama ya yesu washee ili wapate kusambaza ujumbe hii hapa ni tv international na asante sana ambaye anazidi kutufuatilia na asante sana yule ambaye anazidi kuwa na sisi itakuwa inapendeza sana kwa leo basi nashukuru sana brother nuru tuko na wewe na leo takustia hii hapa voice hapo brother nuru nimekuambia habari yako Salama, za mzima kabisa wazima huko

Yeah, yeah. kama kawaidaple sanabraalik yeah. uh, imeshindikana kuweka hapa ila wende youtube utakuta link, please. ukienda youtube utakuta n sasahivi tuin tunaiweka na utakuta iko YouTube. ingia youtube pale utaona linki yetu na link yetu ni nzuri sana maana YouTube pale ndo Sasa, tu, YouTube. ila sorry kwa hilo link iko youtube unanisumbua brother nuru unanisumbua angalia chini ya maandishi utona link angalia chini ya maandishi utona Please. chini ya ya maandishi youtube utona linki na ukiona linki basi njoo ujumuke na sisi maana ni swala la maana sana kuwa na sisi kwa muda huu mwanzo mpaka mwisho braza nuru swala letu unazungumza ni kipi ambacho kinasababisha wanaume wanachemka awatulii kwenye ndoa zao ili nifafanue zaidi kuna kitu ambacho watu walikuwa wakijui na nilisema nitakwenda kukizungumuza lakini kabla yayapo chunga tuanze na wewe tusheshe marafiki, mkisawa, ili marafiki. Karibu. Ili nipate kuja kuchana kwa dakika thelathini uh, wa baba hawakae katika unyumba wao wanachamuka chamuka kwenda nje uh, ile ni suala ambayo inaweka katika kila mwanadamu yeyote anavaa mwili kuna ambao wanavaa mwili lakini mwili wanaikaribisha tuseme kwamba ni tamaa tamaa njo inayachaka mtu anatoka nje njo tamaa wanaume wanachamuka-chamuka wanaona wadada wadada nje wamama wanachamuka, chamuka damu Eh, unazanina ni, ni moto wanatamuka ile njo tamaa inayachaka wanaume wanatoka nje wanaona kwamba cenye ninaona ni champya cenye siyaonaka ile njo wanaitakatamaa tamaa alionahe aliona aliona sijua hii matiti ah, blaza nuru unajua unazungumzia mambo ya shepu sijui matiti bla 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 hiyo inakuwa sio tija maana mambo mengi sana yanakuwepo ni feki umeenelewa vizuri mambo Kijia. mengi yanakuwepo ni feki na mm hawezi -hmm. ikatusumbua sana na hawezi hawezi ikasumbua sana ila mimi ningetaka tu niweke watu wazi na ni zungumuzi ukweli maana ukweli unamweka mtu huru na ukweli waga unamfanya una mtu anakuwepo na uhuru braha hebu kuna kitu ambacho labda watu walikuwa wakijui na kuna kitu ambacho labda watu walikuwa hawataki kujifunza na kuna kitu ambacho watu sikuzote hapana siku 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 kuna kitu ambacho tulikuwa tukijui na mimi katika akili zangu timamu nilikaa chini nikafanya research na nikajaribu kuuliza hata watu tuliongea tukasema kwamba ama nikawambia naweza kunakwambia ah, uende youtube eh, kama una youtube chano uingie kwenye youtube gilav tv international ukifika pale uangalie kama vile unataka kuangalia maandishi ukitaka kuangalia kama vile unataka kuangalia maandishi pale ndo utafinya pale utapata link na ukibonyeza itakupeleka mpaka youtube na utapata link utapata kupata nafasi ya kujumuika nasi labda kuna kitu ambacho watu walikuwa wakijui kwa nini mwanaume anashindwa kutulia kwenye mahusiano yake kwenye ndoa yake kwa nini watu wage kila siku watu tunajiuliza maswali Why? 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 mimi hapa sitokawa labda kuna ambao watakuja nyuma watabidi wafatilie video hii habari yako nuru meganda sigand ya yeah. chanzo nuru brother nuru chanzo ni kwamba chanzo chanzo kikubwa mwanaume anapokuwa anamwoa mwanamke mm -hmm. ambaye ni mke wa mtu mwingine sijui kama enelea vizuri mwanaume mm -hmm. cha kwanza mwanaume anakuwa na moyo ambao wa kuumia sana mm -hmm. mwanaume ana moyo wa kuumia sana hikio ni kitu ambacho inatakiwa kwanza wanawake wakijue ndo nataka nitoe siri hapa nitumie sasa ah, linki iko pale pale youtube ina maana subiri nikuonyeshe linki kaka iko youtube inahitaji uchangize maana unahitaji kuchangiza kweli linki iko youtube fungua yale fungua kwa chini youtube waga wanafungua unafungua kama vile unataka kuangalia kitu fulani hivi so unaona mada ndio hapa sasa fungua hapa chini hapa kuna kuna, kuna kaboro kako okay hapa kako okay aka hapa ukifungua hapa utaona linki kwa chini linki hii hapa utaona linki iko ya blue Ukifungua kaboro hapa, ukifungua hapo unaona linki hapa. Ukibonyeza hapo, inakuleta mpaka kwenye screen. Direct unaandika pale Google, ukiweka Google, inakuleta mpaka kwenye screen. Vizuri sana mno. Nona, no. unaingia Google unachagua ambayo utakuwa unataka kuingiliko. Mwanaume brother ni mtu ambaye ana moyo wa kuumia. Mhm. Mm Wapi inatokea sa mwanaume asitulie? Ndio maana nilisema kwamba mwanaume anashindwa kutulia pale anapokuwa anachukua mke wa mtu umenelewa kaka mwanaume hmm. anashindwa kutulia anapokuwa amechukua mke wa mtu labda kuna watu wataniuliza kwamba uwaga mwanaume anachukuaje mke wa mtu ndo maana wanakuta siku hizi tuna no wake ambao wamesha zaa wanawake ambao wamesha kuna kisa bora utu, uwe mwanamke ambaye amesha maana unamjua kwamba huyu tayari alikuwa amesha zaa kuliko kuchukua binti ambayo alikuwepo kwao alafu unamkuta ni zaidi ya yule ambaye amesha hapo sasa kwa nini sasa wanaume wanatoka nje ya ndoa labda kuna watu ambao walikuwa wanataka kujua mwanaume ana ama mwanaume anaatulii kwenye ndoa yake sababu gani anamwoa mke wa mtu inakujaje kuwa mke wa mtu mke wa mtu anakuja pale anapokuwa anamwoa mwanamke sio bikira anakuwa ariziki mwanamke anaweza kampenda mwanaume anaweza kampenda lakini tatizo inakuja wapi wanapokuwa wanakorogana kidogo kukija ma, mafarakano katika ndoa wa yao wawili wakikorogana mwanamke akimjibu tu neno ambayo inasema kwani unataka kujiona uwe ndo nani uwe wa kwanza kwangu kunipenda hata ukiniacha tu wengine watanipenda uwe wa kwanza ile neno uwe ndo wa kwanza ina maana kuna ambao walitangulia yeye sio mume wake tena kuna wale ambao walitangulia waliomharibu walomvunja bikra yake ndio anajivunia sasa mwanaume ambaye akuchemka na kumtoa mm. mwanamke mwingine bikra ana mwanamke wa kujivunia ambaye kwamba anajua hata niwekee fujo hapa nina ninawangu ambayo mimi nishawahi kuharibu yule mwanaume atachemka ile aribu mwingine ambaye atakajivunia hata kama hata umuoa lakini akikishe mpaka amemwaribu umenelewa kaka kwahiyo mm -hmm. wanaume sisi tunakuwa na ile mioyo ya kukuwa na umia pale ndaipo, tunapotu, tunagombana na wake, na wake zetu ama na wake zenu kwa ambao wameshaoa umenelewa sasa mm -hmm. kwayo yale maumivu mwanaume anakuwa nayo na yale maumivu yakimwingia mwanaume na mwanamke akimtamkia kim, mm -hmm. na mwanaome, na mwanamke an, anapomtamkia mwanaume masuala kama vile ya kashwa ya, ya hivyo weye ni mwanaume kweli anapale pale mwanaume anachokuaga na kifikiria ni kwamba aliyemvunja bikra ama aliyocheza nao miziki yandombole kipinda alikuwa yuko kwao mm -hmm. umenelewa kaka kwa hiyo yeah. wanaume chanzo chetu sisi sio kutokupenda wake zetu ama sio kutokuati ni pale mafurukano ma, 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 ma yanapotokea na unakuta kwa mfano ulikuwa ni nuru wewe umetulia sana kijana ambaye ninaamini umetulia sana Canada na mpaka sasa hivi mm. kama hujaoa umetulia unaridhia Mungu akupe mke bora ama mke mwema lakini sasa itakuja kuwa shida kwako ukimwoa mwanamke asiyekuwa bikra na yule mwanamke akaja kujibia makosa direct utakumbuka muda wangu ambao nimepoteza mimi nuru kwa kutulia eh? afu mwanamke huyu anakuja tena kunikosea heshima ina maana mwanamke huyu anamkumbuka aliye mwaribu akili zetu sisi wanaume zinaendaga kwamba sio mimi niye mbikiri kwa maana anafanya hivi hapa kuna swali uliza uh, tuseme kwamba kwa binti ambayo anaolewa lakini iko bikira ule mwanaume anakutana kweli ule mtoto iko bikina mbichi fresh lakini ile kosa ya kuchiti mwanaume anatoka nje eske ni kuko, ni nini kwa sababu kuna watu wengi wanachiti haikusema kwamba walikutana mwanaume mwanamke kwa sababu akaanza aka kimapenzi wala akaanza ile ndondo kumupiga ndondo acingali kwao huko wenyewe wafanyaka ila lakini unakutana mwanaume wake akamatiki braza kuna utofauti mkubwa sana mm. Umenelewa? Sipi mm -hmm. kwa nijaribu ku na linki. Huyu jamaa anaweza kaingia huyu. Brother ingia hapo nime nime na linki hapo. Angalia kuna linki nime comment ni, ni rangi ya njano. Unaweza ukabonyeza hapo ukaingia. Brother kuna utofauti mkubwa sana. Mm -hmm. Kati ya hayo nayozungumzia hapo. Mhm. Mm -hmm. ningetaka kukuelewesha hivi. Mm -hmm. Kwamba mwanamke anaweza akakupenda sana. Mm -hmm. lakini pale mkikorogana tu kadogo vurughu zile zikiingia ndani maneno mm -hmm. atakakujibia yatakuvunja mm -hmm. moyo mm -hmm. na yakikuvunja moyo wewe unachokifikiria ni yule mwanaume kiburi maana wewe sio naye na mwanaume pale anafikiria labda aliyemwaribu ndo alikuwepo na, na loji ama small au big ama biggest umenelewa ndo kitu ambacho katika kichwa cha wanaume wage kinatangulia direct mm -hmm. umenipata Kwa uh hiyo -huh. mwanaume kwa kutukutulia ni pale anapokuwa akuwahi kumwharibu binti ambaye atajivunia kesho umenelewa vizuri

Haan. chanzo ni kusema kwamba ni ile a ya ya kumujibia ya kwamba haiko weo njo wa kwanza kuna wenye walikutangulia ambao walinipika ndondo garizika sasa wewe usiniletee kiburi chako ukanisemako ndaenda tu kwenye bali nipika ndondo wa kama kwanzausijukamamenelwa <laughs> <laughs> vizuri shida kubwa hii. na imagine wanaume asilimia mia kwa mia wote tuna maumivu sawa ndio maana unakutaga mwanaume ameshatembea na wanawake wengi ameharibu watoto wa, wa hi anakuja sasa mm. tu malaya tu mm -hmm. ule anakuwa amerizia na pale amekuwa ametulia mm -hmm. tulipofeli sisi ni pale tunapokua tunao wake za watu mm -hmm. na ndo kwa maana hata ufanye nini mwanamke ukimwacha ataenda kwa mwingine tunao wake wa wengine na ukimwacha ataenda kwa, kwa mwingine na ukimwacha lazima ataenda kwa mwingine wala tunatumikisha neno ya kusema umechukua mbavu sio mbavu yako umechukua mbavu ya mwingine mm. kwa hiyo chanzo ya sisi wanaume kasoro za sisi wanaume tatizo ya mm. sisi wanaume kutokutulia kwenye ndoa ama kutokutulia kwenye ndoa ndomana unakuta mwanaume tu kimoja mwanamke anaacha shida kubwa na ndio shida ambayo tunayo kwtulizungumza tu... kwamba kwenye ndoa wanaume awatulii wanaume wanachiti wanome wana hapana tatizo ni pale anapokuwa hana mtu ambaye atakayejivunia wanaume tuna ile mioyo ya kutaka kujivunia kwamba nimesha kumharibu fulani itokee okay. sasa kama kijana anaenda kuoa mm -hmm. anaanguka pale kabra naye hajaharibisha mm. anazania ule mwenyewe anaenda kuoa ni bikira kwa sababu bado hajamuonesha mtoto Yeah. ngalima naichunga kwao lakini anakutana yeah. hakuna bikira manake minisi pale njo anaanza mateso ah. ya kusema kwamba kadogo tu haikuwo njo mwenye ulianzaka mapenzi ha maanakuni niwawa lakini nilikuwa ni shakula ile njo inakuwa chanzo cha mwanaume kutafuta wa nje kuangalia Kwa kwamba angalie kweli naye kweli ile bikira yenyewe anasemaka ataipata mobatotondo maana unakuta sasa vijana siku hizi hata mapasta walooa vibaya mpaka mm. wanakuta wanachimka mpaka aribuaribu aribu, tu au nawale ambayo atakajivunia maana pale anakuwa ajakuwa na mke wake bado pale mm -hmm. anakuwa yuko na mke wa mtu mm -hmm. bro hii imeandikwa kwenye bible na video ninayo na inasema vizuri sana na nitaiweka hapa say watch you see ama Gilbert TV International kuna watu tunashindwa kuelewa kwa mwanaume anakuwa atulii mwanaume aweza katulia na kipindi bado hajapata mke wake Wanaume wanashindwa kutulia kwenye ndoa, ndio maana nimesema leo ninamaliza sitozunguza tena mada za ndoa, maana nimejua chanzo ni nini. Chanzo ni pale mwanaume anapokuwa amechukua mke wa mtu mwanamke akimjibu kwa mbaya tu mwanaume anaichukulia tofauti labda yul alimwaribu ile binti alikuwa na small. Ama big. Ama kona, na Ama big so, kama big este, na alikua uko lazima akili zetu waga zinafikiria ni zarau siku sikuhizi unakuta watu wengi wanatumia dawa this, this because yule anakuwa sio mke wake ni wa mtu you know. mwingine uh -huh. acha tusikilizane mm -hmm. kuliko tuwe wa, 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 wadada ambao bado wa mhm na kuna wadada ambao wamezaa wa wakingali kwao mm. katikati ya wale wawili mm. ambao wakingali kwao mumoja amezaa mwingine bado wajazaa utachukua nani katikati ya wale wawili unasikia hayo iaya mume aliyemuoa siku atakakuwa ana mpikila uyu mwanamke na ali anafunga agano na mume wake mme wakewaamke anaona siku ya kiroho ya mana... ah. kwa sababu agano no la kumiliki al mungu amelifunga kwa mana mwanaume Aha. ukitairiwa wewe unafunga kila inapoondolewa na mwanaume ambaye hata kuja kuwa aaktaiwa ay kwa lugha nyingine huyu msichana aliyetairiwa aliyebikiliwa kwa staili ya iznzn ajafunga agano na mume aliyemoa sasa Aha. agano lake la umiliki Aha. Lipo kwa mwanaume aliyembikia wanaue mwa unasikia ambaye ataolewa na mwanaume ambaye ay unasikia uko nasikia vizuri kaka huyu huyu kwa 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 sababu yeye mwanamke pete za kanisani na vyeti vya serikali liki wawa siyo mmilikiumesikia kaka kwa... umesikia <laughs>

kwahiyo ndo kile kitu ambacho imekwambia kwamba mwanaume mwana pale ndo kuna kuwepo kuna tatizo umesikia kwamba mwanaume anapokuwa amembikiri binti anakuwa amekontru maisha yake yote na mwanaume ukibikiri, ukibikiri mwanamke unabikiri mwanamke mwana na nabikiriwa mkija kukutanana mwanamke ndo anakuwa amekuoa maana mwanaume amepewa mamlaka ya kumiliki dunia pale anapokuwa anatairiwa na mwanamke amepewa mamlakkkiewke na <laughs> unasio mimi ni bible pasteri yo ameongea umenelewa kaka. na ilikuwa na watu hivi kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba sababu ya ndoa kutokudumu watu kuangaika wanaomekuto sijakuruhusu kama ndoa skukrhusu hapana kuliko kuikana kuliko kuishi na mke na mwanamke ambaye hajazaa aj, afu anamkuta yuko hivo bora anachukua mwanamke ambaye amezaa atakuwa na akili kwamba nimemuoa tiara ameshazaa na kuna wanawake ambao wanaolewa kwa neema kutokana na wanaume aliokutana nao wakawatesa anasikia ile historia yake anaolewa na anaishi vizuri kwenye ndoa yake mwanaume anamua ile, ile uruma umenelewa mm. vizuri kuna wanawake wanaolewa uruma, tu urumatu mwanaume anasikia uruma kwamba huyu mwanamke kwa hii historia aliyoniadisia hacha ni mchukuu wetu mm -hmm. umenelewa kaka kwahiyo mm -hmm. tujue kwamba hiyo kitu kinaumizaga sana wanaume na wanawake wajue kwamba mwanaume mwanamke unapomjibia tu mwanaume vibaya tiari anakumbuka tumesikia kwamba mwanamke anamiliki mume anamiliki wake pale anapokuwa amefanya nini na akibikiri anafikiria kwamba na, na, anamiliki ardhi akili yake anamiliki akili yake milele duniani kamsahau hata hafenasianasema so, ule ambaye alimpasua wa kwanza mm. manake kulikuwa kunafungana kuko mwenye alipasua ndo pale maumivu yenu sasa nyinyi inakwepo mi ningetaka kuambia wanaume kwamba tuwache neno ya maumivu tutoe maumivu umenelewa kaka tuone hmm. tu kwamba tushukulie nao kwa amani na napokorogana usifikirie mbali sana maana akili zetu sisi ni za kwanza kufikiria mbali sasa vina sisi manake ubikila yetu ilishaka wakati tulienda kutailiwtaairiwa na vile vile sasa ukimnani vile vile sasa wewe nuru ukimbikiri mwanamke eh unamwacha hmm. yule ni mke wako ukija kwa mwingine mwanamke ambaye ameshabikiriwa tayari yule mwanamke ndio anakuwa amekuoa wewe ya kiroho kwa hiyo okay watu mnafanya ndoa kuna watu wanafanya ndoa hapa Marekani na nchi zote wanafanya ndoa za serikali na zambi ila sio ndoa ya kiroho kuna ndoa ya kiroho ndoa ya kiroho ndo ile ya kwanza unapokuwa umebikiriwa na maana wanaume tunakuwa u kwenye ndoa ni chanzo kwamba unaenda wa mwanamke ambao si wa kwako na borau kwa na mwanamke ambao totini ameshaharibika amekutanana na mtu ambaye mwenye alikuwa na stress akamdanganya akamtegatega maana hivi tuingie tu kisyansi yeah. inamana kama kama kijana aliwahi kuharibu mtoto ile bikila ya ule fie mm. na ule fie ulefie bakamutosha bikila banakutanana mm. bana eh? kutana banakutana, nabu, abu. banakutana abu, ote, nothing nasikia hakuna kitu so, inamanapale mwanamke vale mwa, ndo anakuwa amekuoa ndo wanasema hivo kwenye bibl sio mimi nimeweka video hapa mmesikia Number na ndio maana unakutaga kidogo tu unasikia mwana mkikorogana sana na mke wako anakuambia wewe utanifanya nini sha eh zile za rau mwanamke akionyesha tayari mwanaume anafikiria kwamba anakumbuka yule labda mimi niko na small yule alikuwa iko na big labda yule yuko na big yule alikuwa yuko na small mimi nataka kuencourage watu kwamba ukishaao umechagua umechagua usiangalie hayo maswala na sikuingia kwenye kichwa mnapokuwa mmekorogana ndio ushauri wangu sasa kwenu wewe uvumilia hayo ya yameshakutokea tulia sio unaanza kutafuta hata vitoto vya high school ambavyo bado ni vidogo una vidia vidanganya hivi mazawadi ndio mangovu ya kupost na mapicha picha vyako kwenye iPhone X Max iPro unakuwa unadanganya watu hapana umenelewa kaka kwa hiyo hiyo ndio chanzo je moyo wako mimi na wewe hapa tuko wanaume je wagae kumi ama unasikiaje wewe kwa mwanamke akujibia tu vibaya kwenye ndoa umesha ndani ya nyumba anakujibia vibaya utafikiriaje wee ndio maana wanasema kwamba mwanaume ni kichwa nyumba atawaza kwamba ana mwingine nje badala yake waga tunawaza zarau tu kwa sababu mwanaume hapendeka zarau wala kumuhiria kumjibia ovyo ovyo anaona kwamba hampatie ile samani ya chanaume munyumba kumbe anaweza kufikiri kwamba ana mwingine nje ambaye bado anaona kwamba yeye njo anafaa kuliko ule wa munyumba fae so ni ile katikati sasa ya kuangalia kama mi najituma kuoa mwanamke ambaye iko mwan na mtoto mwanamke ambaye iko na mtoto nijua kwamba kuna mgogoro ambaye nabeba ambaye ni, ni langu mimi nitavumilia kwa sababu naenda na macho yangu niko naona na akili yangu timamu na nywele zangu timamu minainginetumikia kwa ulevy mwenye kuna kwa minatumikia kwaulevy mwenye alikuwa na, na michupuko saa za, za, uh, za nani za nani uyu. nani kwenye huyu mwenye aliwaba na mkewa mingi Hali, akakuwa nahoa na watoto yake moabu Mohabu. Mohabu. Yeah. Yeah. moabu ni mtu mwenye zungumuzi wa mubaibu alikuwa na oaoa na, na butoto butoto so ile inatubiti sasa tuelewe kwamba tuchukue ikuwe dozi yetu yeah, binafsi ujue kisigani ya kuishi nayo yes na sio stress kutuariwa atoto wetu wa high school. Yeah. Mm -hmm. Aka nijibia ovyo ovyo ndasema mm, njo hii ni yangu tu ni lazima niendee nani ni nyamanza kama ujibia manake unyumba haitakuwa tena. Diyo maana unakutana leo minaweza jibiana na muke wangu. Leo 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 asubuwe anasema say I'm tired. Mm. Unasikia? Mina mm. choka. Mina choka na weye minachka mm. na anatafuta anatafuta mihali ajili mihali ya neno ya jana sasa inatubidi tukuwe na kichwa ngumu kama yarihiwe anakwambia kitu unakuwa sa mwenye hakusikia saa mwenye hakuviona ili uishi naye muangalie kama butakucha. basi hiyo wanaume tuwe na ile mioyo ya kusamea haraka na tue tuwe ile mioo ya kufikiria aliyopita itatusaidia hiyo ile roho zetu za kusema kwamba anata kujiona sababu unaona kwa ukifikiria direct vile na kupeleka chunga nitafute mtoto wa high school unaanza kuonja onja sasa unakuwa na onja onja mpaka na uharibu umenelewa kaka ambaye atajivunia atakuwa anasema ambaye siku moja utajua kwamba atajivunia ndio maana anakuambiaga ukiona mwa, mwanamke anakuambia huyu ndio aliyeniharibu jitahidi labda afe maana atakesho anaweza katembea naye ni mke wake wewe unekaa kimwili kidini kikatholika ki, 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 sijui kizungu sijui kiislamu ni mke wako na kiserikali lakini kiroho kwa ile roho unajua roho ni nafsi ya mungu ambapo ni agano ambayo mungu alimpatia mwanamke aimiliki amiliki mm -hmm. nawe mume wake sasa mm -hmm. unapokuwa wao haujaichukua hiyo ni vigumu sana mm -hmm. na ndio maana nitaka kuambia wanaume kwa siku ya leo kwamba tuache mioyo ya kukumbuka mabaya yaliyopita tuwe watu ndio maana utakuta binti alieza akimpatia mwana historia yake anaamua anamuakumuoa umenelewa njo nikutunze mm. na wanaishi vizuri wapo wengi asilimia mia hapa indiana nimeshuhudia vijana wengi wameoa wa binti ambao wameshazaa mm. kila mtu aliangalia ile historia ule binti kama imemfaa anamchukua anaishi naye na wako vizuri mm. awakuchukua binti ambaye hajazaa Umenelewa, mm. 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 Umenelewa kaka kwa nini maana unakuta ameshachipuka kuna wengine wanatembea unakuta binti anafanya ngono kwa kuzidi hata mama yake aliyoolewa na baba Mm. Umenelewa kaka hiyo ndio chanzo kwayo nimekereji kwamba wanaume tuwe na mioyo ya kusahau tusiwe na mioyo ya kutaka kujua kwamba yale mabaya tukikorogana tunakumbuka mabaya tu wanaume waga tusahau mabaya mm. umenelewa brasa kwa hiyo tuache maswala ya kukumbuka mabaya ambao ladada zetu wameipitia wamemchukua wamemuoa unakuwa na yakumbuka kumbuka ndo maswala ya wanawake wanaga kila siku wanaume wanachemka mme wangu atulii mme wako atulii si mme wako ni mme wa mtu wewe huko mke wake ni mke wa mtu ile damu iko na mkokota aha inakuwawao uko naye kimwili lakini kiroa ni wa mtu mwingine Kwe, makaniso wamekosea tena unakuta tena makanisa wamekosea unakuta tena wanamvisha shela sura mzima for what? tiara ameshavuliwa muda mrefu huyo umenelewa kaka wenye roho mbaya wanachakushia lakini hii ni ujumbe nzuri sana ambao unaweza kamwekea mme wako na akajifunza akasema ah, udogo aliongea ukweli huu mm. ni ukweli ambao nimeongea hapa braha na watu wengi maana hii video itadumu menelewa ndugu yangu kwa hiyo wanaume tuache kukumbuka tunapokuwa tunakuangana na wake zetu umenelewa kaka maana tukiwa Njim. tunakumbuka itatuletea stress na stress itatufanya sisi kukumbuka yale ya kale na kuchepuka na unaeza kuchepuka pale kuwa mchepuko wa aina fulani kwa sababu unakumbuka ya kale unaanza kufikiria sina wakujivunia maana tiari utafikiria labda yule alianza nayo yu, alikuwa na small alikuwa na big ama alikuwa na loji ndio mawazo itakupeleka huko lakini utashinda kufikiria kwamba neema ya mungu tayari imeingia ndani mwako umeshaokoka yataruka yatarukayo ndio tatizo ya wanaume kutukutulia na ndio maana unakuta siku hizi watoto wadogo wanaharibiwa hilo ndo tatizo brasa sasa hapa kuna tukuse hii jambo mm hii -hmm. kama hakuna tena kusema kwamba tuzungumzie maneno ya ya mapenzi ya unyumba ya ndoa zijovilienda you know Mm. sasa tuseme kwamba leo ulisema kwamba njo finishing ya maneno kama haya siwezi kuwa nazunguza tena mwanamke anachiti kwenye ndoa mwanaume anachiti mm. kwenye ndoa izo mada sina tena hapa nimefunga mm -hmm. leo siwezi nikagusia ilo swala. aha sasa kumbe ambao wanatufata wajue kwamba biko naye ni message kamatiki ajua kwamba ni mke wa mwingine wala ni mume wa mwingine. Absolutely mwenye anajua kwani mimi na binti, nina dada fulani anaishi state fulani, sitoraja jina ama state. Yule binti waga anampenda san. Nika mambia, statizum, mwake anampenda sana. Nikamwambia najua unajua tatizo mwangu akupenda. Nikaropoka tu nikamwambia alikuwa yuko hivi na hivi, alikuwa yuko virgin. Maana mwake ana sura yake inaofanana uchepuko sana. Na alikuwa anatongoza sana na ni kweli akanambia ni kweli ha unakuta mwanamke kwa kumiliki unakuwa na ile mamlaka ya kuongea ndio pale unakutaga mwanamke anaanza kaachana mwanamke akamlani na lana ikabana maana ni mke wako kiroho bronze kufiche ukimharibu mwanamke unamwacha anaweza kukulani maisha yako ito maskini na no kama maskini na pepo hiyo isiombe mpaka sikutamwambaga msamaha maana ni mke wako kiroho sio kimwili atuseme wa vijana ambao wabakamatike ni ni maneno ma, mabaya ambao wadada mbao waliwatupia no, no, uwaga no wanaongea maneno mabaya k akunaka mwanamke ambaye aishae kuongelea mwanaume aliyemwacha tu amemwaribu amemwacha akamongelea maneno mazuri sasa ule ule ambayo, ule ambayo wanafanya mapenza Sikia lakini bakutanana kimwili unakutana anasema ameniumiza kimapenzi amenikulia muda anam, anasema maneno ambayo haiwezekani ambayo ni ovyo katika kinywa chake ile maneno inaweza bana ule kijana kabla ajakutanana kimwiliunajua unajua kuna, kuna kitu ambacho watu tutajifunza siku moja laana, sikumoja, laana La na kujaji ilo swala naligusia siku moja kwa unaekfhukwahiyo tujue kwamba Masuala mengi wanawake tunapata laana kutokana na wanawake tunashinda kufanyikisha tunachukua mikosi na mikuri kwa watu tofauti tofauti. Maana kila mtu ana mikosi yake. Umenena leo kaka ila zinazidiana. Sasa kwa hiyo unamkuta mm. watu kufanyikisha sasa hivi inakuwa ni vigumu. Wale ni wale wale wazee tu. Ukifanyikisha labda ya kukurisha unaweza kukurisha usifanyikishe maana wake za watu. Ndio unaharibu watoto wa watu ndo hivyo braha inaumiza ile tuzowee mm, ambao wanatufata sasa tu hacha tuachie maneno kwa sababu niko naona saa zetu tunaenda yeah. ah, tuwachie maneno ya kuwasaidia kwa sababu tu, tunaweza kuwa hapa kabla hatujaoa lakini maneno yetu inaweza kuwapatia kwamba eh na hii inakuaka na hii inakuaka Uh, ya kwanza mimi sema hizi cha kwanza ni kujua ambacho chenye ulienda kutafuta na chenye kilikutosha kwenu na chenye ulipokea munyumba yako kwa maana kama mimi naleta najua ni mzigo wa maragi mna maragi ya kuoza na maragi ya mzima nutaita mm -hmm. kuwa maragi ya kukuliwa kuna angine itatupiwa inamaana nini mwanamke ambayo mi naleta munyumba hata kuwa hatakuwa kuwa hata kuwa vizuri sana mpaka niseme kwamba hana, hana, hana makosa atakuwa na makosa na atakuwa na vitu vizuri ni kusema kwamba nitaishi na yale mazuri tu ninaona, ila ambayo ninaona ile ambayo haitanifaa kwangu ile ambayo inaoza kwake nitaitupa pembeni sitaipatia na muda na ndio maana inatupatia tuendelee katika unyumba tushikamane na ndoa tushikamane na ambao tume, tukutana nao katika kimapenzi ukiangalia nje nje utalumia sana ndio maana nasemaka kwamba hivi kuliko mimi niumize umweo niumize kama mimi minaweza kubalance maneno ya mume wangu wala maneno ya mke wangu Nina balance huyu mwanamke hivi eh, anasema anasemakahivi anasemakaivi ndatembea ya hii kama ni goshi atembea gosh kama ni at ndatembea kuait right. mm -hmm. ukasema kwamba utatembeleaig right yes, unapotea tafuta kama ni ri right, utembelee right kama ni left utembelee it absolutely kwa sababu hawezi kamata njia mbili ten miguru, ukuna migulu imguli utapasukia munjia unakumbuka una migulu miwili lakini njia ni mbili hautaenda hivi kama hapana mm. hawezi hawezi sasa ndoa ambaye tunazungumuzia kusema kwamba tumeoa wa watu wa watu ambao io majukumu nakutana mtu mutu ana, ana, anaenda mumijipuko ya nje kwa vitoto vya i skulu e hawau ni kusema kwamba amekutanana na ule mwe ambaye alikuwa naye kwa mapenzi na, na anamu, anasema kwamba mimi utanionea kwako niko fresh kumbe amepigwa ndondo Baka anaenda panaenda na migulu zinachana zinachana mwingine anasema no nilimupiga ndondo data wa watu sasa migulu zinenda zikaachana sasana siku yakupigwa ndondo na ndo siku mwanamke anachokua mwendo br <coughs> siku moja tutazunguakaneno <coughs> unajua mimi tu niongee ukweli g ndazidi kubaki kwenye ukweli na maana nazidi ku, kujicreate sana kwenye ninazidi kufanya creation, nyingi sana nazidi ku, ku, ili nifanye sehemu mbalimbali kwenye nchi za afrika mashariki na popote pale ili tupate kuelimisha jamii na vipindi hivi vitakuwa vinafanyizwa mpaka afrika tunaita watu wazima wanazungumuza tuzidi kujifunza maana mimi lengo langu hapa ni kurudisha mila na desuri, na watu kujifunza kujua ukweli

Sio video tu za live za Gilla TV International hapa na hakikisha mpaka mbali sana tafike. Yaani mpaka nekishe wazee wale wale, wale wale kule ma, mapori kule wanakuwa lazungumooza kwenye Gilla TV wanatoa ushauri wao. Maana mimi ninachokilenga ni kubadilisha jamii. Naangalia sisi vijana tunavyojichanganya kwenye pesa, kwenye maziwa na asali, tunashindwa kujituma. Tunakuwa wavivu, wengine tunategwwa kwenye njia tofauti tofauti tunashindwa kuomba hata mungu usiku mbele ya kulala kwa hiyo kuna vitu ambavyo inatakiwa tushauriane ili tupate kufika mbali bratha nur mimi nipo na nina mda tatizo tu wiki hizi inakuwa niko bize sana kivile kuhusiana na mambo yangu ya, ya mmoja wa mc nini unaona lakini inatakiwa tu tunavumilia lazima hmm. kimchukua maana yote lazima uvumilie usianze kufikiria huku na huku chukulia vile maana umependa peke yako hmm kama akikwambia sipo na no umeshamwona kwenye sura ni beautiful basi video auchi kija kuvucha kesho wewe tulia vumilia tu maana umempenda mwenyewe usianze kuchukua mtoto wa watu kuna watu bro na mastoria za watu tukizisema hapa unaweza kachanganikiwa kuna watu waweza katoka kwenye live kuna watu wanaweza kalia umenelewa yeah. kaka kwa hiyo tuache masuala ya kutaka ku, kulaumu na kipindi umechagua peke yako

tatizo ni ilo nikikuaga international na kipindi chetu ni cha see nasema ambacho kinaonekana nakiwa kina, na kwenye jamii kinawasumbua ni mimi kama kuna swali utakuwa na comment kama hakuna comment yote ile basi unaweza ukasema chote kilen